Tutapata wapi wanaume wa kuzalisha wa mama tena? Father, we thank you. Church, I cannot hear your voice. If you can pray in tongues, pray in tongues. Sasa tuende mambo ya nusu mkate. Nataka ni muite waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Raila Odinga. Raila, one. Aya. Aya. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Kenya, rafiki yangu, ndugu yangu William Ruto. Furahia sasa, hata tumeacha kulia, sasa tunasherekea. Ni sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi. Your brother, tangulini na ila mrudia kwa brother yako. My brother. Mambo ya siasa ni kama upepo. Inaweza panda, inaweza shuka, inaweza simama. Na mumeona tayari vile hiyo maneno imeanza kuzunguka. Ama election ya mambo ya Gwambo. Ni kweli ama si kweli? Si alikuwa mchawi? Si alikuwa mchawi? Alikuwa mganga, alikuwa mtu mtandawili. Agachia tagidu. Kawanga molo dualuo rango, uo dua mapinje luoro. Makata agachia tatemo wire, todonge no chamo wange. Yowe! Wewe utanifanyia campaign lini? Mbona unanifanyia maandamano? Ama namna gani? There are no demonstrations. It is expression of the status of this nation. Wako na akili nzuri, wamekula vitabu sawa sawa. Lakini wao pia viongozi, nikiwataja hapa, muambie wakija kuniona wapunguze kizungu kidogo. Mimi unajua ni mtu ya village, sielewi sana. Wapunguze kidogo. Shame on you. Je, hiyo ni haki? Hiyo ni haki? Hiyo ni heshima kweli? Kuna heshima kweli? Tumekupangia. Najua kutumia binduki na ukuje. Hapa ni moto ya kuotea ba. Moto ni kichwa ngumu sana. That guy is a man, bwana. Before you arrest Raila Odinga, you must build a prison big enough to arrest the rest of us Kenyans and put them there first before Raila Odinga can walk in there. We have reached a point of no return.